Halo guys, karibuni sana katika channel yangu ya African Gaming Pro, channel ambayo utakupatia magame ya kibongo bongo na Afrika pia kwa ujumla. Na leo hii nimekuletea game kali kabisa la FTS, game ambayo nimelitoa katika video chache zilizopita, ila kuna watu ambao kidogo waliona kama namna gani hawajavielewa, hivyo nimeamua kutoa hii hapa na nimeweka voice yangu kusudi watu mwana zaidi. Actually ni game moja kali sana, unaikutana na Taifa Stars ligi kubara Qatar 2022, Taifa Stars unamkuta pia utakutana na AFCON, CAF Champions League mabingwa, pia na mambo mengi mengi ambayo utakutana hapo mbele utayagusia. Timu zote na baadhi ya timu tumefanikiwa kupata jezi. Hivyo guys, let's go. Tuone nini kinaendelea katika hili game. Watu mnalipataje? Mnaliset vipi? Mnalichezaje? Karibu nami pia. Fanya kusubscribe hapo chini. Kisha subscribe, then tuendelee pamoja. Sasa katika game yetu ili wacha kwa wale ambao hawajaipata kabisa, ngoja nikupe dondoo chache. Kwanza kabisa ukishalipata ile game utaingia katika my profile, utaingia game setting. Baada hapo utacheck level ambao unataka kucheza kama normal, high pamoja na dakika pia utaset hapo kama hiyo. Pia kuna kitu kinaitwa manager mode hapo nakiona. Yaani unachukua timu ndio unakuwa una manage. Utaandika jina lako hapo, kisha ifungua, tenda ligi kuu bara ile pale chini. Kisha ingia ligi kuu bara. Tafunguka kama hivyo, utachagua timu yako. Kwa mfano hapo mimi nachagua Azam. Unachukua kama hivyo. Katika manager mode hapo utacheza ligi tatu. Utacheza ligi kubala, utacheza CAF Champions. Pia hapo uta nani kwenye team management utafanya ku exchange player. Hapa tukiingia katika my club, naingia statistics huku ni sehemu ambayo utaangalia msimamo wa ligi yako. Kwa mfano hapa ligi kubala hii tunaiona hapo, na pia CAF Champions tunaangalia hapo kundi lako upo na nani, kama hivyo, na makundi mengine ya timu zingine za Afrika zote. Tukirudi nyuma kabisa hapa, tukiingia katika game modes, ukitaka kucheza ligi ligi unakuja kwenye tournament, utaingia hapo new game. Kurudi nyuma utagusa hiyo sehemu ya blue ili kurudi kuchagua ligi ambayo unaitaka. Mfano hapa anakuja naingia CAF Champions League, shaingia unachagua timu unaitaka. Mfano hapa anachagua Simba. Utaingia katika statistics, pia utaangalia group zako na timu zingine zimepangwaje. Tukirudi tena hapa nyuma kabisa, utaingia tena kwenye tournament. Kwa wale ambao wanataka kuchezesha timu yetu ya taifa, Taifa Stars, utagusa sehemu ya blue ya kurudi nyuma kama kawaida. Utashuka chini kabisa hapa. Kama unataka kucheza Qatar 2022 utaingia hapo. Shaingia, unashuka chini kabisa huko, unaitafuta Taifa Stars. Unaiona hapo Taifa Stars, unaigusa, unazeni, una accept. Ukisha accept utaingia hapo, utaangalia group table yako, mpango na nani, utacheza na nani. Pia ukitaka kucheza CAF Cup au AFCON utaingia pale chini, utaichukua timu yako, basi hivyo utaimanage. Ana imani umeelewa. Sasa twende kwenye jinsi ya kuseti game letu. Kwanza kabisa download application hii hapo ya Zochiva, ipo Play Store. Baada hapo utaingia download ambako link yako lo download imeingia. Utafungua hapo download. Utakuta hiyo link hapo, utaikuta kwenye maelezo ya video kwenye hiyo description. Utaiklik mara moja tu. Baada hapo uta extract. Utagusa sehemu ile pale juu kabisa, sehemu ya kurudi nyuma. Utarudi nyuma kwa kutumia ile sehemu. Baada hapo utaingia Android ili kusudi kuweka ku extract hiyo data yako. Utagusa hiyo nani ya kijani chini kabisa hapo,
yeah, uta extract kama hivyo, utasubiri mpaka yeah, hapo ikishajaa utaona hapo. Usahau kusubscribe na kuona uja subscribe. Yeah, ikishajaa kama hapo hivyo utafungua katika application hapo imeandikwa app key. Utaingia hapo ndani, utaikuta application ya African Gaming Pro, utai open. Uta open kama hivyo, uta baada hapo uta install game lako na kuenjoy. So for you guys, usahau kusubscribe channel yangu ya African Gaming Pro kusudi usipitwe na game inayofuata ambalo kimsingi itakuwa kali sana. Kama unavyoona mapichipicha hapo, itakuwa ni bonge la game. Kwa hiyo usipitwe na hilo game, fanya kusubscribe. Bye bye.